tulisema hii kazi ifanywe na ngao, chief na assistant chief na elders watusaidie kusajili wakulima wetu wa Kenya. Kazi ambayo ingechukua mwaka mmoja ilichukua wiki mbili. Kazi ambayo ingetumia mabilioni ya pesa ilifanyika bila pesa. And that shows the solid efficiency and efficacy of ngao. Ninyi pia mumetusaidia katika kushughulika na mambo ya masomo ya watoto wa Kenya. Ninyi ndio mnatambua watoto katika vijiji, wale ambao wazazi wao hawajawapatia nafasi ya kwenda shule. Ninyi mmetusaidia hata wakati tunaendesha mambo ya basari, tukitaka kujua ni mzazi gani ama ni mtoto gani anafaa kupatiwa basari. Ninyi ndio mnaweza kutambua huyu mtoto ni bora kuliko huyu, huyu apate msaada kabla ya huyu. Wakati tunaendesha mambo yetu ya matibabu, mumepata ushirikiano mkubwa na community health promoters. Na hiyo ushirikiano mimi nataka niwaulize iendelee, ndio tuweze kusaidiana pia kushughulika na mambo ya afya pale kwenye kijiji. Kwa sababu tunaamini bottom up, ndio tukasema hatua yetu ya kwanza kusukuma mambo ya afya ni pale kuhakikisha ya kwamba afya inaanza kwa kijiji. That is why nilisema ya kwamba hawa community health volunteers zamani ambao walikuwa wanafanya kazi, hawajafanya training ya kutosha, hawatambuliki, hawajulikani, ndio nikasema, nikaketi chini na county governments, nikawaambia hawa community health promoters, hawa volunteers, tunataka tuwabadilishie jina wawe promoters, ndio tupate nafasi ya kuwapatia marupurupu kidogo. Leo community health promoters 1108 Kenya wanafanya kazi ya ajabu. Kama serikali tulitoa equipment na tukalipia karibu shilingi bilioni 5 hiyo equipment, so that kila community health promoter awe na vifaa ya kushughulikia afya ya wananchi wetu. Wanaweza kupima pressure, wanaweza kupima ugonjwa wa sukari, wanaweza kukuambia, kupatia maelezo, na tumewafanyia training. Ndio tuanze na afya ambayo ni ya kuzuia magonjwa kabla watu hawaja kuwa wagonjwa zaidi. And that is why we are changing the paradigm of the delivery of our health from being curative to being preventive. And that prevention is most effectively undertaken at the community level by citizens having requisite information on their health status, and they can manage diseases that would otherwise become fatal by having information ahead of time. And that is what our community health promoters are doing. And I want to congratulate village elders for being partners with our community health promoters to make sure that health is handled at every village. Mimi nataka niwaulize kama viongozi wa vijiji, pahali kuna pengo kwa hiyo mpango yetu ya community health promoters, mutupatie maelezo, ndio tuzipe hizo pengo na tuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikiwa na huduma ya community health promoters katika hii msukumo tuko naye ya kuhakikisha kwamba afya inafikia Wakenya wote. Mumetusaidia vile deputy amesema hapa kwa mambo ya kupigana na pombe haramu na mambo ya drugs and drug abuse na crime. Ninyi mnajua mambo ya madawa na pombe haramu ndio inatuletea hasara kubwa, ndio inafuga
wahalifu wengi na ndio inaleta madhara mengi kwa vijana wetu. Mimi nawauliza kila mmoja wenu, kijiji yako isiwe ni mahali ambapo pombe inauzwa, pombe inapikwa, mayadarati ndio inauzwa, mambo yale mengine maovu ya mambo ya drug abuse inaendelea. Be vigilant. Na vile mama Wanjiru wamesema hapa, wazazi waelezwe. Ikizidi, chief aelezwe. Ikipita hapo, tulete polisi. Ili tuhakikisha kwamba vijiji yetu iko salama. There cannot be a Kenya without us, all of us, making sure that we take care of our neighborhoods in every part of the country. Mimi nataka pia niwashukuru kwa ushirikiano wenu. Nimesikia, kwa sababu wakati nilikuja hapa nikasema ningetaka kusikia kwa masikio yangu mwenyewe hawa viongozi maoni yao ni gani, ama issues, mambo ambayo yanawahusu ni gani. Mumenieleza vizuri na nitajibu yale mambo mumenieleza. Lakini kabla sijaenda hapo, mimi nimewaita hapa leo kwa sababu ya jambo muhimu la kitaifa. Mnajua ya kwamba Nairobi ndio capital city ya Kenya. Nairobi ndio sura ya Kenya. Nairobi ni muhimu. Mahali wageni wengi wanakuja ili kujua Kenya ni Nairobi. Wakipata sura mbaya ya Nairobi, wataona Kenya yote haifai. Wakipata sura nzuri ya Nairobi, they say first impression is the lasting impression. So, I have invited you here because number one, Nairobi is our capital city. Nairobi is the face of Kenya. And therefore, Nairobi is important as we seek to create a better profile for our country. Number two, Nairobi is the environmental capital of the world. We have the United Nations Environment Program in Nairobi. And therefore, on matters environment, Nairobi is the global capital. And therefore, it is important for us as a city, as a leadership of this city, to make sure that we present a Nairobi that respects the tenets of matters environment. And because Nairobi is our capital, Nairobi is the capital city of the world on matters environment. And number three, climate change is a reality. It is no longer a myth. It is no longer guesswork. We are living it. And if there is a place that we have seen the disastrous effects of climate change, it is here in Nairobi. We have seen a swing from flood, from drought, where we had food prices skyrocketing to almost 240 per 2 kilogram bag. And then we have seen another swing. That drought not only put pressure on food for human beings, it also decimated our livestock. It also threatened our wildlife. And then shortly thereafter, we had huge floods. Again, that cost us life, destroyed properties, destroyed livelihoods, destroyed public infrastructure, and left us with a huge gap. Nyinyi mnaelewa kwa sababu nyinyi ndio viongozi wa kule vijiji.
Hapa Nairobi tulipoteza watu. Hapa Nairobi ilibidi tuwahamishe watu wengi ambao walikuwa hatarini. Familia 1,022 zikaathirika kwa sababu ya mafuriko hapa Nairobi peke yake. Kenya mzima watu zaidi ya 1,300 wakapata matatizo kwa sababu ya haya mambo ya mazingira, climate change, mafuriko, kiangazi na mambo kama haya. So it is no longer a matter that we as a country can ignore. It is not a matter that we can take lightly. It not only poses grave danger to us as a nation, it actually poses an existential threat to human, to humankind. And therefore, it is a very serious matter. Nimesema niitane na nyinyi, ndio tukubaliane vile tutaendesha jambo hili. Na nimefurahi sana mumekuja kwa wingi. Because of the importance, and I have told you why this is that important. Sote hapa tunakubaliana. Capital city ya Kenya, mahali UNEP iko, haiwezi kuwa na Nairobi River vile ilivyo sasa. Jameni tukubaliane. It cannot be like that. Kweli munaona iko maneno hapo kweli ya kujadiliana. Yani, UNEP iko hapa. Hii ndio capital city yetu ya Kenya. Ukiteremuka tu chini hapo, unakuta sewage, unakuta sludge, unakuta takataka, unakuta polythene bags na polythene nini na vitu takataka mingi, unakuta industry wameweka huko effluents. Chafu yenye iko Nairobi hiyo haiwezi kuwa sura ya capital city ya Kenya. Haiwezi kuwa sura ya mahali UNEP iko. Sijui kama tunakubaliana jamani. It cannot continue. It cannot be like this. Let us just be honest to ourselves as Kenyans. We cannot have a city that has the kind of sewage in Nairobi River, the kind of sludge in Nairobi River, the kind of waste in Nairobi River, the kind of industrial waste and solid waste in the river of Nairobi, which is the capital of Kenya. It is our individual and collective responsibility to remedy this situation and to correct this wrong. Ndio nimesema niite hii mkutano kwa sababu ni ya muhimu. Mukisoma katika manifesto yetu, among the things we need to correct is this one. On matters environment. Na mimi naongea hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nimesomea mambo ya environment. I did my masters here in the national park and it was about the river. We gazetted when I was minister for agriculture, riparian reserve, mahali watu wasilime mpaka ikafika pale mahali mto inatembea. Sasa tuko na nafasi ya kusahihisha ile makosa imetokea pale nyuma. Tukawa tumeishi mpaka ndani ya mto, tukaweka sewage ndani ya mto, solid waste ikaingia ndani ya mto. Maafa ndio hiyo imetupata, matatizo ndio hiyo imetupata. Now we must correct it. And I'm very happy that we have started the journey to correct matters environment in the city as we do it across Kenya. Sababu hiyo, ndio nilichukua nafasi. Nikasema ya kwamba, tunaanzisha program kubwa ambayo tunaita Climate Works.
program kubwa ambayo itatusaidia kufanya mambo kadhaa. Ndio nataka muelewe vizuri, what are we trying to do? So that isiwe tu ni mambo ambayo yanatembea hivi hivi. We have a mission, we have a program, we have a plan, and we intend to succeed. Hii program, unajua tulikuwa na kazi mtaani. Na ilikuwa na malengo ya wakati ule kwa sababu ya COVID. Ikakuwa ni vizuri, tutafute nafasi ya wale watu ambao wamekuwa wakifanya kazi, sasa hawaendi kazini, wamebaki nyumbani. How do we support vijana at least kupata mapato? This program has its own objectives. Na nimewaeleza kwanza, why we are calling it climate works, ni kwa sababu mambo ya mazingira yamekuwa tena, yamekuwa sio mambo tena ya kuchezea mzaha. Matters environment are today matters of life and death. These are matters that are, that poses a very big danger to our nation, but also poses a very big danger globally. Therefore, we must address this subject of environment. So what is the purpose of climate works? Nyinyi kama viongozi ndio mupate kueleza kule mashinani. Number one is to restore our environmental, restoration of our environmental ecosystems. Kuna vile Nairobi imekua, ni sisi ndio tumeharibu. Kuna vile Kenya imekua, ni sisi tumechangia kukata miti, kuharibu mazingira. Mpaka saa hizi imetuletea matatizo. So, subject number one is to restore Nairobi River, to restore our ecosystem, to restore our community villages, and to restore our country. And that is why tumeweka ile target ya 15 billion due to green Nairobi, to green the rest of the country, na tuhakikisha kwamba tunarudisha mazingira yetu mahali pazuri. Jambo la pili ambayo tutafanya katika mpango huu ni kuhakikisha ya kwamba zile barabara kwa vijiji ambazo zimefungana pia tuzitengeneze, so that we have an outcome. Kuna barabara ndogo ndogo kule katika kila kijiji, tutasaidiana sasa na watu, and that is why this program pia iko na wizara ya barabara. That's why we have the roads people in this program. Tuweze kutumia nafasi hii na vijana hawa kumanage barabara ambazo tutatengeneza, hata zile ndogo ndogo tu za ambayo hata pengine gari haiwezi kutumia, lakini barabara ambazo zitaweza kutusaidia kuweka pathways, corridors ya communication katika vijiji zetu. Number three ni kumanage mambo ya solid waste. Na hatutaki ati tunamanage to solid waste. We must create entrepreneurs. Ile takataka ambayo inapatikana hii Nairobi, tunataka tuibadilishe. Iwe, nimeona vijana wengi wanachukua hiyo takataka, wanaichoma, wanatengeneza bricks, wanatumia barabarani. That is where we must go. We organize the young people. Na mimi nataka nyinyi msikize vizuri. To organize hawa vijana, tuwaweke katika vikundi. Ile takataka inapatikana, tutumie hiyo takataka kutengeneza biashara ya hawa vijana. Na kama serikali, tutawasaidia kuwanunulia ile kama itahitajika facility ya kuturn waste, you know, into blocks, waste into other materials that we can use for construction and for doing other things. That is the way we want to go with this program. Na ndio sababu mimi nikiongea na nyinyi hapa saizi, Sakaja, governor wa Nairobi, anaketi chini na wizara ya kawi, kwa sababu
tumesema ya kwamba we must now turn Nairobi waste into energy. Ile Dandora mbaye iko pale, ile mlima ya takataka iko kule Dandora, tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi na tusafishe hiyo Dandora, kwa sababu hakuna vile takataka inaweza kuchukua ekari 80 katikati ya city pale. Inataka hata tujenge housing, hawa watu wa kutoka huko waishi hapo, weke huko affordable ama social housing. So tayari we are going to give the companies that are going to turn waste in Nairobi into energy, we are now negotiating with them a power purchase agreement so that we can buy power from the companies that are turning Nairobi's waste into energy. And that meeting is going on as I talk to you. Kwa sababu, we must, this waste that is disturbing us, we want to create an economic activity for young people out of it and create energy at the end of the road out of it. So, kazi yenu, na mutapata muongozo as we move, ni kuhakikisha kwamba katika kila sehemu tunawaweka vijana pamoja, wale wanaweza, wale watatumia hii takataka kutengeneza biashara, ndio tuweze kuhakikisha kwamba this program is sustainable. Kwa sababu ikikusanywa takataka na iwekwe pale, hata ikichukuliwa kesho imerundikwa ingine, lakini kama kuna mtu anajua vile ya kuitumia kutengeneza biashara, sasa huyo mtu itakuwa ni shughuli yake, atakuwa analipia takataka kusema tafadhali mniuzie takataka. We will be in a good place. So takataka itaacha kuwa shida, itaanza sasa kuwa ndio mahali ya kutafutia riziki. That's what we want to do. Number four. Hii Nairobi tunataka kuifanya greening. Kupanda miti. Hiyo riparian reserve yote tupande miti. Hizi vijiji zetu zote, kila chief, kila assistant chief, mzee wa mitaa, make sure your neighborhood tumefanya hiyo greening program. Duale ako na target ya Nairobi, sindio? Ya kupanda miti Nairobi. Na tutakubaliana na nyinyi, na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu most chief's offices iko na nurseries ya miti. Tuendelee namna hiyo so that we can support you in making sure that we plant those trees. Number tano, the reason why we are engaged in this program ni kwa sababu wale watu kwanza niliwaeleza, wale watu tuliwaambia wahame kutoka kwa vile zile corridors, lazima pia wakati tunapanga housing ya Wakenya wengine, lazima hawa pia tuwashughulikie. Na nyinyi mnajua hizi corridor zote mahali mito iko, huku kando ni wananchi wanaishi katika manyumba ambayo sio mazuri. Na hawa ndio mimi nataka tuwapatie decent housing. Nyinyi kama machief na wazee wa mitaa, unajua pale nyuma watu walikuwa wanasema hizi nyumba zikijengwa wadosi ndio wanakuja wanachukua, wananchi wanazama, si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie, mnisikie kutoka kwangu, mambo tumebadilisha. Hii Nairobi na Kenya mzima, mambo ya wananchi kuishi kwa slamu, mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, barabara hakuna. Na 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji ambazo hizo zinaitwa vitongoji duni. It is not right
that 60% of our city live in slums. Mnanielewa jameni? Na wacha niwaeleze. Rais wa Singapore alikuja Kenya mwaka uliopita. Wakati Kenya tulipitisha National Housing Corporation Act, Singapore ilipitisha National Housing Corporation Act. Leo, kwa sababu ya uongozi na kwa sababu ya mipango, Singapore, 95% ya watu wa Singapore ni homeowners. Watu wako na nyumba. Kenya, 7 million people wanaishi kwa slums. Mnaona tofauti ile iko hii dunia? Na tulianza pamoja. Wale walichukua barabara, wakajipanga. Leo kila mwananchi anaishi kwake. Mahali kuna stima, maji, kila kitu. Hapa kwetu tulianza na kurudi reverse. Sasa wananchi milioni 7 wanaishi kwa slums. That we must get it right. Na ndio mnaona mimi nimekuwa nikihangaika sana kusukuma hii mambo ya housing. Watu wanashangaa huyu mtu anasukuma hii housing kwa nini? Kwa sababu sio kwa sababu mimi natafuta nyumba. Unajua tulizukuma hii kazi na Uhuru ikakuwa ngumu. Uhuru akaniuliza, "Kwani hii nyumba sisi ndio tutakaa? Situwajane na hii kitu." Lakini jameni, as a nation, it must get to a point where we make the right decision, not necessarily the popular decision. It is the right decision for us to give decent housing to every Kenyan. Ama namna gani watu wa Nairobi? Mimi nimefurahi sana juzi. Nimefurahi sana juzi. Watu wa Mukuru, nasikia walitembelea ile manyumba yetu tunajenga pale Mukuru. Vijiji tu watu wana vijiji wa Mukuru walikuja kwa hizo manyumba, wakati wakaangalia wakasema, "Ala, hii ndio nyumba mnasema nitalipa shilingi 1,300 ama 2,500 niishi hapa na ikue nyumba yangu." Wakasema hata na sisi tuko tayari, hii nyumba ikiwa tayari mkuje mtujengee hata na sisi. That is the way we need to go. Sio kama tunaelewana. Tukiwa Nairobi saa hizi, tunajenga nyumba ambayo tumepatiana kandarasi 1,050. Saa hizi tumesema katika hii program ya restoration ya Nairobi River, tumeweka kandarasi ya nyumba 1,040 ya kwanza ya social housing kusaidia wale watu walikuwa wanaishi pale na wale wanaishi karibu na hapo.